Hivi sasa ningekuwa ungepata tabu yote. Acha nikuoe bwana. Eh? Nitakufanyia mambo yote. Nitakulisha mpaka lini mwanamume mzima? Ama nimekuoa wewe? Hebu amka akatafute kazi. Hunijui vizuri. Kwani unanijua? Haya. Sikujui na wewe hunijui bro. Bro hunijui. Hivi na akili zako timamu hivi vi wajiona kabisa anaweza kana mtu wa sokoni nini? Wewe una wazimu ama una nini lakini? Swala la kongu mimi na mke wangu linakukera wewe kweli? Kweli kabisa? Anyway, mimi sitaki na mke wangu, sitaki, nimesema sitaki bro. Ati nini? Itakusaidia kununua mfuko mwingine. Kuna watu hivi mwadhani watu wana shida za pesa. Kama unarudi nyumbani usije mkono mtupu. Na kama unakuja mikono mitupu basi baki huko huko. Mtepe hivi. Kila mahali kuna madeni. Paka nyanyangu mwenyewe kamkopa. Sasa tuwapo mwanangu sina kuniambia hiyo message iliyoingia ni message ya mahaba. Wana regelea matakazo ya vipwa. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja bro. Hapa patasimika bila jembe. Siwezi kubali mimi ningia 700. Tamthilia hii ya mke wangu itakwenda patikana pale TV Mtaani Series kila siku ya Jumatano kama mkao wa kula. Hii sio ya kukosa. Samakini, mme wangu. Una matatizo mwanamume wewe. Yaani kazi yako ni kushinda kulala. Hivi umeangalia sehemu zote, unaona sehemu zingine za kulala mpaka unalala hapa? Mke wangu. Mbona hivyo mpaka lini? Tabu mke wangu. Sasa mimi nitalala wapi? Chumbani joto, sebuleni joto, jikoni joto. Nilale wapi? Eh? Ndio maana niko nje hapa nje kwa mzuri. Taka wanabisha, weka hapa. Atakuja tuone kama utasizia. Ana cha una haya. Maelezo gani yananipatia lakini mwanamume mzima unaona ni sawa kabisa ushinde ukilala hapa hivi. Angalia mimi mke wako sasa kazi za ndani nifanye. Mimi nikafanya vibarua nileta chakula meza. Lakini una shida gani wewe? Mbona utafuti kazi kama wanaume wengine lakini? Sasa nikatafuta kazi wapi? Kazi ni nyingi mbona? Nikatafuta wapi kazi? Mimi nafanya kazi sokoni za kubeba mizigo. Wana tofauti gani na wewe? Sio unaona kama wewe na wanatuza mabibi zao. Mke wangu. Leo hii umefikia kuniambia mimi nile sokoni kweli? Mke wangu kweli? Nikabebe mizigo sokoni. Kazi ni kazi mme wangu. Usiniambie tuache kipato mezani lakini. Kwa hiyo nataka mimi nile sokoni kabebe mizigo. Kwa hivyo unaona ni sawa tu kujilalisha. Mimi kabebe mizigo sokoni. Eh, kabebe. Kaondoke hapa. Mimi nimechoka kukuona hapa hivi. Nitakulisha mpaka lini mwanamume mzima? Ama nimekuoa wewe? Hebu amka akatafute kazi. Nimechoka. Alafu mmoja tuna madhara. Yana kuongelesha na kusaidia alafu unaingia ndani. Lakini mwanamume una shida gani wewe lakini mbona wewe ni mjeuri hivyo? Nitakutafutia mpaka lini lakini mimi nimechoka. Ulinitoa kwetu nije kutafutia mwanamume una shida ukilala hapa hivi. Kazi yako ni kuchagua kazi tu. Unaweza kwa kufanya vibarua vya kila aina kule kutuza mabibi zao. Nimekuchoka kabisa mwanamume wewe. Mwanamume mvivu tu hata sio tini kazi hakuna. Nimekuchoka wewe. Mshenzi, hebu niambie sasa. Da, nikwambie nini furaha? Kwani nilishakwambia lakini hutaki kunielewa. Eh? Kwani nilikwambiaje lakini? Mbona upendi kunielewa? Da. Siwezi kukuelewa furaha. Sababu nakupenda kweli. Naomba unikubalie. Eh? Hivi na akili zako timamu hivi vi wajiona kabisa anaweza kana mtu wa sokoni mimi. Wewe una wazimu ama una nini lakini? Da, mimi sio mwenda wazimu. Ila naweza nikawa mwenda wazimu kwa sababu. Sio siri furaha, mimi nakupenda kweli, naomba unielewe, eh?
Aibu niondolee ushenzi mimi. Kila nikikwambia hivi hunielewi, ninakwambia sina wazimu kai na mtu wa sokoni. Katafute anayekufaa, mimi sina haja. Sawa bwana. Ila unataka nifanyeje ili ujue kama kweli nakupenda Furaha? Bwana, mimi kama ni ushenzi wako, mimi hata sitaki kusikiza tena. Kata simu ama nikate mimi mwenyewe. Furaha, acha ukali bwana. Usiwe hivyo. Ati nini? Kuna mzigo umefika hapa. Ah, mzigo? Ndiyo, umeshafika. Ah, sawa, basi acha nimalizie malizie hizi shughuli zangu alafu na. Sawa, usichelewe basi, fanya chapa. Unajua mimi nina haraka. Ah, usiniharakishe bana, usiniharakishe. Ninakwambia ngoja nimalize shughuli zangu naja mwenyewe kwa wakati wangu, sio wakati wako utakao wewe. Sawa, lakini si ninakwambia ngoja nimalize ama. Poa, haina shida. Hivyo basi. Alafu nije niukose huo mzigo. Hautaukosa, nitakuwekea. Sawa. Ah, sawa, basi acha nimalize malizie naja sasa hivi. Okay, sawa. Ah. Unaenda wapi? Ah, natoka lakini tarudi baadaye kidogo, si sawa? Unaenda wapi? Kwani mdo wewe unasemaje? Mimi nilikwambia katafute riziki lakini haikumaanisha utoke masaa kama haya. Sasa hizi saa 6 mume wangu unaenda wapi lakini? Mke wangu. Nikilala unaniambia nenda katafute kazi. Nikilala kutafuta kazi unaniambia nienda wapi? Hivi kweli? Wewe chagua moja. Kati ya kulala nilale ama nikatafute kazi? Ni kipi ukielewi? Mimi nilikwambia riziki ni asubuhi. Hata kazi ya nyumbani nilikuwa nakwambia kubeba mizigo huwa ni asubuhi, si masaa kama haya. Mke wangu, unachotaka wewe mimi nikatafute kazi au nilale? Mme wangu, nakuuliza swali, unataka nilale ama nikatafute kazi? Katafute kazi lakini si masaa kama haya. Niache nikatafute kazi mke wangu. Hakuna mali unapaenda. Kwa sababu gani? Riziki ni asubuhi. Masaa kutafuta kazi ni asubuhi. Nisikilize kwa mtu mmoja. Yaani nenda nikatafute asubuhi, nenda nikatafute mchana, hata usiku. Kwa nini wewe unaikona? Riziki ni asubuhi mme wangu. Mke wangu. Sikuelewi na nashindwa kukuelewa. Tusibishane. Hakuna kazi yenyewe unaenda kutafuta masaa kama haya mwanangu. Mimi sibishana na wewe. Na sitaki kubishana na wewe. Sasa sikilize, mimi natoka. Wewe elewa utakavyoelewa. Sikiliza, hakuna mapenzi tena. Hutaki kusikiza kama mke wangu. Hapo ndo umepata mshapuko lakini. Wewe sasa wewe. Bado bandogo na kuona. Eh? Wewe elewa. Bado ndogo. Elewa. Sasa sasa sito naenda wapi? Elewa utakapo. Unaelekea wapi? Ah, nishakuona vizuri. Wewe na mama unamchepuko huko nje. Uwani na usparudi hapa ndani. Hauparudi hapa ndani, nimekuambia usparudi. Muangalie, nimechoka mimi hata na maisha yako haya. Maisha ndoa gani kama hii? Ukaa hapo na uswai rudi kwa hii nyumba. Haiku.
Hivi ananichukuliaje huyu? Mimi niache niache mambo yangu nikuje nimngoje hapa masaa yote paka saa hii. Eh? Anaona sina kazi ya kufanya si ndio? Sina kazi mimi. Eh? Sina kazi? Pumbavu kabisa. Atamtambua mimi ni nani? Atanijua mimi ni nani? Hala. Nashangaa usimama hapa waniangalia huko nyuma kwenda kushangaa macho kwenda kuyatoa utasema ni mjusi kabanwa na mlango. Haya ilikuwa wasemaje? Usiende paka hapo. Unaenda wapi mtoto sasa? Haya kuhusu unaenda wapi ama naenda wapi hayakuhusu. Alafu nakuona na mkoba hapo. Waelekea sokoni. Ninakwambiaje hayakuhusu ninakokwenda. Sikiza mtoto. Mimi nilikwambia nikuoe. Eh? Hivi sasa ningekuoa ungepata tabia tii. Acha nikuoe bwana. Eh? Nitakufanyia mambo yote. Jamani mimi nitapiga deki kwa nyumba. Kuni nitakukatia. Kitanda natandika. Eh? Mimi ndio mwenyewe naamka mapema hata nakuosha uso. Eh? Jamani, kubali tu nikuoe. Mimi. Eh wewe. Kwa hivyo wanaume wankuisha ama? Sababu na umeza dharau zako. Mimi ni kwa hivyo napiga mbuzi gitaa. Sikiza ngombe. Wengi wanasema hivi. Mpende akupendaye. Usimpende unayempenda. Akishapata huyo, akishapata mwenye anayempenda. Hata kutenda, na utabaki nje panda. Na utateseka, bahati. Utateseka sana. Na mimi nitabaki naumia moyoni. Naomba nikuoe. Mimi, yani kama ninakosa wanaume dunia nzima. Heri basi nikaolewa na huyu Yesu, Bwana wa mabwana wote wa uzima wa milele, kuliko kuolewa na wewe. Hebu nipishe. Nakwambia hata utajua. Wache tu ndo. Nakwambia utajua. Lazima nitakuwai. Utajua kwa nini kuku wa shilingi 60 analala ndani. Ng'ombe 150 analala nje. Utajua. Na lazima nitahakikisha hata kama shamba tauza kwa babu niende. Wai bwana. Lazima.